So, of course, to my amazing people, my name is Ego Diambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Cha kushangaza sana na pia ni ya kuhuzunisha sana ni kwamba as we ama kama vile wazazi pale nyumbani wanahakikisha kwamba wanajaribu kwa minajili tu ya kuwapeleka watoto wake shuleni, lakini baadaye ni kwamba unapata kwamba mwanafunzi amepata kufariki. Leo hii ni another comrade ambaye amepata kufariki, mwanadada ambaye amepata kufariki maeneo ya Kissi. Hii ni baada tu ya kupata kudungwa ama kudungwa kisu na aliyekuwa rafiki wake, because hawezi pata kufika pale kwa ile nyumba kama wewe si rafiki. According to wale mawatu ambao walikuwa pale au walipokuwa kielezea ni kwamba wanasema kwamba huyo mwanaume ambaye pia yako anatoka eneo hilo alipata kuja kusafiri mpaka eneo ile ambapo ule msichana alikuwa amepangishiwa nyumba na mzazi wake na alikuwa akiishi na baadaye kuingia pale, na ilipofika kitu kama mwendo wa saa 12 hivi asubuhi ikawa watu wamepata kugundua ni kwamba kuna kitu ambaye iendi vizuri. Na walipopata kugundua hivi wakaanza kuambia yule kijana apate kuondoka pale, ndivyo ikawa ni kwamba ni pilka pilka za kuhakikisha kwamba wanajaribu kuhakikisha kwamba mpata kushika yule mshukiwa ambaye ilikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa amepata kumua mwenzake. So guys, the only thing ambayo ningetaka kuelezea ni kwamba it is so painful kwa wazazi kwa wakiona kwamba wanapata kupoteza watoto wao kwa njia ya kutatanisha sana, kwa sababu kila mzazi anapoachilia mwanafunzi ama anapoachilia mtoto wake aende shuleni ana matumaini kwamba mtoto wake anaenda kusoma na yale yote yatakuwa sawa. I just want you guys mpate kusikiza kutoka kwa raia ama wale watu ambao walikuwa pale karibu wakijaribu kuelezea yale yote ambayo alipata kutendeka pale. And ni kitu ambayo ni ya kuhuzunisha sana. Toa comrades ambazo ama kwa familia yake mwenda zake ambaye pia mpenda kufariki mwanafunzi mdogo bado, ni kwamba tunatuma tu rambirambi zetu na pole ni kwamba Mungu azidi kuwalinda. And meanwhile guys, to the comrades ni kwamba watu wapende kujilinda. Siku hizi ni kwamba inasemekana kwamba wanafunzi ama comrades sana wanapata kufariki. It is another time guys, we are calling upon comrades to enter togetherness, and also it's possible tuangalie zile relationship ambazo tunaingia kati ili tusipatane kwenye shida. So many guys, nataka to just take your time and watch this amazing video upate kuelewa yale yote ambayo alipata kutendeka. And guys, don't forget to subscribe to this amazing YouTube channel. I goes by the name Ego Diambo, a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Kwa majina mimi naitwa Richard Nyamweno Ongeri, hapa ndio nyumbani, hapa ndio mahali nimezaliwa. So ilikuwa mwendo wa saa 12 hivi ndio tumepata report kwamba kuna kijana ameua msichana kwa nyumba hii mahali wamekomboa, lakini kijana mwenyewe ametoka upande wa Hispania. Msichana ndio anaishi hapa hivi, ni mwanafunzi one of the institutions in Kissi here. So bila tumepata report tukakimbia, tukapata amejifungia kwa nyumba, tukampembeleza afungue akakataa. So ndio tumeita reinforcement kutoka Kissi police station. Before wafike ndio wanafunzi wamekuja kutoka GIT ndio wamefahamia hiyo nyumba, wamefungua wakamtoa nje wakamchapa, bila wamemweka nje ndio askari wamekuja, ndio wamekuja kusaidia yeye. Nimepata kwamba msichana already asauawa na kijana amepelekwa na maaskari, hatujui kama wako polisi ama hospitali. Lakini dile ningeomba ni kwamba wanafunzi ambao wamekuja hapa kusoma, ningeomba wale wasasi ambao wanaishi na hao wanafunzi mahali wamepata nyumba, wao watifu sana, wao wakichua jinsi huyo mtoto anaishi hapa hivi. Na ningeomba kwamba sawa watoto wasichana wapate ushauri kutoka kwa mpangaji ama wale kwa yule mwenye nyumba, ndio jambo lolote likitokea iwe kwamba inachurikana. Na wale ambao wanaishi, unapata vijana wanaishi wawili kwa nyumba, msichana na mfrana, tujaribu kujua kwamba hii ni familia ama ni wanafunzi ambao wamekuja wanaishi hapa pamoja. Ikiwa mwanafunzi umekuja kama mwanafunzi, urudi nyumbani ukiwa mwanafunzi. Ikiwa ni familia, ujulishe mwenye nyumba kwamba wewe umeolewa ama umeoa na unakaa na familia. Na ikiwa kuna mambo ya wasichana na wafrana wamekosana ile kihusiano, naomba ya kwamba waitize sana usauli kutoka kwa wale watu wakubwa, wasicha wakachukua seria kama hii mwenzetu amechukua na kuwa